Msifu Yesu Kristo. Familia ya Thangwa, mapadre wetu, Mheshimiwa makamu wa rais, viongozi wote na waombolezaji wote, nimekuja hapa kutoa rambirambi zangu kwa familia ya Thangwa kwa sababu ya huu msiba. Na unajua, ijapokuwa nimeona nyinyi ni watu mmejipea nguvu, mambo ya kuachwa na watu wawili wa familia moja ni jambo ya huzuni sana. Na mimi najua Mungu atawapea nguvu Senator Karungo na familia yenu yote. Na vile nimeona hapa, nafikiria mko na branches mbili. Kwa hivyo kwanza nipeane rambirambi kwa wale wako na mambo ya Mungu ndani yao wakiongozwa na Father Michael Thangwa, na wale wa mwili wakiongozwa na Senator Karungo. Nyote tuseme Mungu awapee nguvu. Tumeongea na Karungo mara kadhaa, na huyu Karungo ni rafiki yangu sana. Mwaka wa 2017 alikuwa amesimama na independent, na sisi tukua Jubilee tulikuwa tunawachapa sana. The only place aliruhusiwa kuongea kwa msafara ya Jubilee ni kwangu wa Tundu. Na kawambia utaongea hapo, hata kama wa MATIANG'I alileta shida kidogo, lakini nika insist aongee. Juzi wakati nimefutwa kazi, the only kiongozi alienda kwa radio kutoka Mt.Kenya kunitetea ni huyu Karungo wa Thangwa. Akasema yeye ni mtu anashukurani, anakumbuka kuna siku moja nilisaidia yeye. Karungo, mimi nitakwambia kitu kimoja. Hata mimi nimetoka familia iko na watu wengi, na ni baraka kubwa. Na sana sana tukienda kuona mamangu,